hata kama ni dhaifu, buka kuna wengine waliamka asubuhi leo. Amen. Sasa katika hiyo hali ya dhaifu, mshukuru Mungu kwamba akiingia nyumbani mwa Bwana huwa anakarabati hekalu lake. Tunafahamu ni wako ni hekalu lake. Amen. Tunafahamu ni wako ni hekalu lake. Ili jengo lisije kuwa na maana kama sisi tusingeingia. Kwa hiyo kivuli ambacho kanisa lenyewe ambalo ndio mwili inaingia kwa Mungu. Na ule utukufu ambao uko mahali hapa kwa ajili yako na kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua Mungu anakuwa changamka na hii. Amen. Inasema tuingie nyumbani mwa Bwana kwa moyo furaha. Amen. Amen. Mimi nipana kanisa na hii bwana. Nimepeleka Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mshukuru. Wewe mshukuru. Hivi. Haiko. Nisikia hata Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimekuwa hapa Mwanza, Shinyanga, kwa hiyo nimefurahi. Na wanajua wenzetu wa IC walikuwa ndio moto kulibaka Kongoro miaka ya nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mzee anasema alikuwa anaona kijana mdogo akasimama kijana kama bibi yangu anafanya historia ya Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa anatumia vinyonge ili atukuze. Bwana Yesu asifiwe. Hebu pigie makofi. Amen. Hata kama umesoma historia ya Paulo mtume, Paulo alifanya vitu vikubwa sana kupita mitume wale ambao walimwona Yesu. Na kuna wakati aliongea kitu, ukimwangalia kibinadamu na kile alikuwa anakipunguza. Lakini alisema kama ningekuwa karibu na Yesu, ningepata vitu vingi sana kwa Yesu. Ningepokea neema nyingi sana kwa Yesu. Na ningependa mambo makubwa zaidi ya kina Petro ambaye tulikaa naye. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa karibu na mtumishi neema ya Mungu, hebu jitahidi kupokea kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Titus Dumi, mimi ni mchungaji. Na mke wangu anaitwa Joa Titus Dumi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi kwa asili yangu mzaliwa wa Pwani. Bwana Yesu asifiwe. Siongei kwa sababu ya watu wanaoongea dunia leo, lakini mimi kabila yangu na maisha ambayo anatawala sasa ni kabila moja. Tofauti yangu na ya kwake, yeye ni Muislamu, ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimezaliwa na mzee anaitwa Paulo Joseph Dumi. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye baba yangu pia ni mchungaji, lakini pia ni askofu wangu yuko Dar es Salaam, yuko Cheni. Lakini mimi Mungu alituma katika mkoa wa Kilimanjaro sasa miaka miwili kwa ajili ya kuifanya kazi ya katika mkoa. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni moja ya mtumishi wa Mungu Yohana Kagajaka. Yohana Kagajaka amefanya kazi na baba yangu miaka mingi zaidi. Kwa maana wao Mungu ameweka wewe misionari. Leo tunazungumza wewe utume. Amen. Amen. Maana misionari na mtume tafsiri yake ni moja. Misionari Kilatini, utume Kigiriki. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu ambao Mungu anawatuma kuhubiri, kuanzisha makanisa, kuleta uhamisho, ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Na baba yangu alipenda sana Yohana Kagajaka na akasema ningependa kufanya naye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alipewa miaka 73. Bwana Yesu asifiwe. Na pia na mama yangu nampenda sana, anaitwa Esther, mama mwombaji, mama mwonaji, mama ambaye ni msaada kubwa sana. Siwezi kusahau huyu mama na baba wote wawili. Kwa maana nakumbuka mwaka 1990 ambao nimetoa maisha kwa Yesu, nikaokoka. Amen. Hizo na roho, hizo na maji. Amen. Lakini mwaka 94 Mungu aliniita. Na mwaka 95 niko mwaka wa pili ingia, nakumbuka uhai wangu ulichukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nisingeweza kusimama hapa leo na sababu maisha yangu
ni neema tu ya Yesu. Na wakiaga watu watasimama mbele yako, mimi najiona nilikufa mwaka 95 jana nishuhudia na mchungaji. Amen. Kwamba kuna wakati alikwenda Maluta Kariuki Kocheni wakati anaenda ujinga ya kichawi. Amen. Waliko kwa injili. Lakini hospitali hiyo niliambiwa na Dr. Kariuki kwamba sitaweza kuishi tena. Kwa maana nilipigwa mapepo majini zaidi ya 15 wakati nasoma high school, shule ya Elati, shule ya Nuru ya King, kwa shule ya Kiislamu. Na nilikuwa na huduma pale kwa wanafunzi wa Kiislamu mpaka kwa mashehe walikuwa wakiokolewa. Amen. Na alikuwa ni mwaka wa pili katika utumishi, bado mchanga na kuwa katika huduma. Na walipiga mapepo na majini yakajifanya kama malaria endelezo. Ile malaria ambayo inapata kichwani na mwili unakuwa mweusi kama simanesi. Lakini dokta akasema chembe za ajabu za kinga zinaandika nyekundu zimekufa mpaka zile nyeupe kwa pia moja katika nyeupe sorry. Na kweli uwai wangu ulichukuliwa zaidi ya masaa 24. Mama yangu Jumapili kama leo asubuhi baba ameenda kanisani kuhubiri mchungaji Masopia. Akasema haitawezekana mtoto huyu afe kabla hajafika matunda. Unajua nataka nisaidie kitu. Somo letu la ndoa leo inashuhudia haya ili kuandaa Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakina mama wengi wakiwa mjini huwa wanatambua hatima na kusudi la watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Itakusaidia tu mwanamke kwa sababu kwa mambo wengi leo umekuwa busy kiasi kwamba muda wa kusikiliza Mungu kwa ajili ya familia zetu, watoto wetu, kwa ajili ya waume zetu. Na ndio maana matukio mengi mabaya yanayoendelea katika familia sehemu huwa ni mama amekosa kusimama katika nafasi yake. Mungu alimwambia Yeremia akamwambia kitu ya kwamba Mungu anaumba jambo jipya. Kuna wakati wanawake walikuwa wakiabudu Mungu tamu, na hukumu ya Mungu iliposhuka wanawake walisema kwani tuliabudu sisi peke yetu, waume zetu hawakuwepo? Tulitoa sadaka peke yetu, waume hawakuwepo? Maana hata na wao walisababisha sisi twende pageni walipoamua kufuata Mungu wa Israeli. Lakini mwisho Mungu akamwambia nabii Yeremia, akamwambia Bwana anaumba jambo jipya. Mwanamke atamlinda mume wake. Tunaposema mume manake anamlinda mume na uzao. Bwana Yesu asifiwe. Maana watoto wao ndani ya kiuno ya mwanamke. Naomba usifunge sura chini, inakuwa fundisho somo la ndoa. Sasa desturi za kitanda weka pembeni, desturi za kipala weka pembeni, ukweli weka pembeni, ili somo. Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru Mungu nimeandika kitabu juu ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaangalia sura mwezi wa pili natimiza miaka, mwezi wa pili 24 nasherehekea miaka 40 kwa hospitali kama hizo. Nimezaliwa Ocean Road. Bwana Yesu asifiwe. Na katika dunia leo kufika miaka 40 wewe ni mtu mzima, maana ukimwi unaramba watu. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika miaka 35 una nusu ya umri wa miaka aliyosema Daudi ya kwamba miaka 70 mwenye nguvu anapewa ofa ya miaka 80. Kwa hiyo naomba usiangalie kwa sura za leo. Ni baba ambaye katoto wangapi? 3. Na sijakimbia majukumu ya kulea watoto wangu. Watoto ni afya ya roho, akili pamoja na mwili, na wanakula, wanashiba, wanavaa, wanasoma. Kwa mtetelekea watoto wangu hawaishi kwa babu na bibi, wanaishi na mimi na mke wangu. Kwa hiyo naomba kusalama kwa Yesu. Amen. Amen. Maana watu wanaita baba lakini sio baba. Kumtia mimba msichana maana yake haumaanishi ni baba. Na msichana kuzalia mtoto haumaanishi baba. Baba ni mtu ambaye ana uwezo wa kuwajibika na mwanamke, akampa ujauzito, akazaa, akamlea mama kabla hajazaa, akalea mimba miezi 9. Mtoto akazaliwa, akalelewa, akafikia kimo, akafikia majukumu mtoto naye ya kujisimamia. Huyo ndio baba.
Mwanamke sio kuzaa na kubeba mimba. Na wasichana wengi leo wametelekeza watoto kwa bibi zao. Hapa tutaini mama ni mtu ambaye anabeba miezi 9, anazaa, analea mpaka mtoto anafikia wakati wa kuwajibika, anajisimamia mwenyewe. Huyo ndio mwanamke. Naongea na mtu. Kwa hiyo tuongee vitu kwa sababu pia mchungaji nimesomea, inaongea experience, out of my experience. Amen. Inazungumza uzoefu, kitu ambacho unauweka nacho. Mama nimesema, wewe angalia nusura. Kama na roho au na tabia mbaya, sijui kwa jibu wako. Inaweza kagana na nini? Kama baba sijui kwa jibu wako, na sijui kupenda. Unajua mwanamke anaishi na shida na mewe, sura inazungumza. Macho yanazungumza. Angalia. Amen. Moyo wa furaha ni tiba kukutana. Kisaya, unaposema science hatuzungumzii tu science ya dunia. Sisi wana teolojia ni hivyo mchungaji. Tunasema theology is a queen of science. Sababu kwamba teolojia ni elimu ya Mungu. Ndiye barikia wa science. Kitabu kiwa tuki kama ulize nani anayeshirika kwetu, anayefanya kwewe mwingi, watakwambia nyuki malikia. Kwa teolojia ndio inaezaa science zote. Na kitabu cha kwanza duniani ni Biblia. Kiliprintiwa mwaka wa 70 kabla vitabu vyote baada ya Kristo kuondoka. Bwana asifiwe. Na wanasayansi wengi leo wanafungua kitu katika Biblia. Mimi ni mtu pia napenda kufanya utafiti. Amen. Kufanya research. Hata wanasayansi wanasema kwamba wanadamu ana kitu ambacho kiko ndani ambacho hauwezi kukielezea, ambacho kinafanya wanadamu hawajui na uhai. Sisi tunafahamu ni ile roho ambayo Mungu aliumba ndani ya uzima, ambayo bila hiyo wanadamu hawezi kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Somo la ndoa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeacha kanisa langu nimekuja kuhudumia wewe, kwa sababu sihudumii kanisa la dhehebu, na hudumia mwili wa Yesu. Uko tayari kunisikiza? Kwa tunazungumzia somo la ndoa. Leo tukiangalia katika ulimwengu tulionao, maadili katika ndoa hayapo. Ndoa imevamiwa na mila na desturi za makabila yetu. Na mara nyingi katika mila, iliwaambia watu Jumanne wakati na ubiri ya kwamba kiutaala mila na desturi zilianza baada ya Adamu na Hawa kumwasi Mungu. Waliamua kuunda mfumo wa kuweza kumwabudu Mungu, kuabudu miungu na kuweka sheria za wanadamu kuongoza, akaacha msingi wa neno la Mungu. Na mila na desturi zilianza wakati zamani, Kiingereza culture, ilipokuwa imeshatekwa na Ibilisi. Kwa maana kulingana na maandiko, Mungu aliweka sheria zake katika roho ya wanadamu. Amen. Roho ina vitu vikuu vitatu. Amen. Kwanza, roho ina uwezo wa kutafakari jambo kabla haijaamua kufanya kazi ile jambo, kabla ya kutenda. There is a power of reason before acting. Amen. Kwa maana wanadamu yuko tofauti na mnyama na ndege na wadudu. Mnyama, ndege, wadudu hawana roho, na pia hawana uwezo wa kutafakari jambo.
kuchunguza, kuhakiki, kisha wafanye. Amen. Na katika roho pia. Amen. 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 Kuna uwezo kufanya kutafakari sawa. Na pili, katika roho kuna uwezo wa kutambua juu ya ile jambo ambalo unafanya ni jema au ni baya. Amen. Hiyo ni roho, kwamba ina knowledge of good and evil, ina elimu ya kujua jema na baya. Kujua mabaya sio dhambi, dhambi ni kuyatenda. Amen. Waswahili wanasema jambo usilolijua ni usiku wa giza. Huo ni ukweli. Amen. Na Mungu akutuumba sisi kama wanyama tukulipua kufanya vitu bila kuvitambua au bila kuvijua. Tuna ameweka tabia yake na mfano wake katika roho. Amen. Hasa katika elimu au ujuzi wa kujua mambo na mabaya, kuna kitu ambacho ni dhamiri. Sema dhamiri. Hasa ile dhamiri iliwekewa sheria ya Mungu. Sema sheria ya Mungu. Neno sheria ni utaratibu. Sema utaratibu au order. Maana mwanadamu hawezi kuishi bila utaratibu, na jambo lolote lile ambalo halina utaratibu mzuri au hajafuatwa katika utaratibu huwa linakuwa baya. Amen. Huwa linakuwa na madhara. Amen. Utaelewa sababu na kuandaa ili uelewe vizuri. Ili somo lile mapana kwa saa moja alitoshi. Amen. Lakini Mungu anatoa neema wakati mwingine. Ninawapenda sana. Nalipenda hili kanisa sana. Amen. Lakini nitakusaidia tu kusoma au kuweka tu vipengele vya muhtasari kidogo, vitakusaidia wakati mwingine. Sababu ni somo pana vya vitengo vingi, lakini nitakusaidia kwanza katika roho. Maana hata maamuzi ya kuoa hayaanzi hapa. Naongea hayaanzi katika akili wala hayaanzi katika damu, yanaanzia wapi? Rohoni. Ndoa ni tendo takatifu ambalo Mungu aliumba ndani ya roho. Naongea na mtu. Sasa kuna dhamiri ambayo ni kosha, hapo katika dhamiri Mungu aliweka sheria yake. Mungu alimwambia Yeremia, wakati unakuja ambapo watu wangu watanijua kuanzia aliye mdogo mpaka aliye mkubwa. Maana katika roho zao nitaweka sheria yao, na katika dhamiri zao nitaandika sheria zao. Neno sheria, utaratibu wangu wa kuongoza waishi maisha yaliyo bora, kiroho, kimwili, kiuchumi, kifamilia. Amen. Unapoona mtu amekuwa mnyama na anafanya vitu kama mnyama, ujue dhamiri yake imetekwa. Maana katika dhamiri kuna sheria ya Mungu. Kuna utaratibu wa kumthamini mke wako. Kuna utaratibu wa kumthamini mume wako. Kuna utaratibu wa kuthamini familia yako, watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiona baba amefika mahali anakunywa bia, anakula kitimoto, anakula mbuzi, anaishi na makahaba, watoto wana kwa shakoo, watoto madaktari ya wana, ujibu mzee dhamiri yake imeshatekwa na amefikia level ya unyama. Naongea na mtu. Na Biblia hauna tofauti na mnyama. Ukiitwa mbwa una haki, ukiitwa punda una haki, kwa maana hauna ni utu. Neno utu kizungu tunasema kindness. Amen. Utu unazaliwa ndani ya dhamiri iliyo safi, na Mungu hajamuumbia mwanadamu unyama. Katika dhamiri mtu anajisikia kwamba nitafanya kwa mpenzi wangu ni kibaya. Naomba nielewe, kama una boyfriend, girlfriend, au sio mapenzi, huo ni ushenzi na ni uchafu. Kwa maana kwa Mungu hakuna boyfriend na girlfriend. Kwa Mungu kuna dada na ndugu. Baada ya dada na ndugu kuna
mme mtarajiwa, mke mtarajiwa. Bwana asifiwe. Baada ya hapo wachungaji wanaachilia baraka na unanishwa. Bwana asifiwe. Kuna ndoa takatifu. Lakini leo hakuna ndoa takatifu. Wewe unakiana mimba alafu unabariki ndoa. Nisikilize, yako madhara kuzaa nje ya agano. Sema yako madhara. Yako madhara. Unajua kwa nini leo kizazi chetu kimejaa uzinzi? Unafahamu? Na watoto wengi wamezaliwa katika uzinzi. Uasherati maana yake ni mtu ambaye hajaoa, hajaolewa. Sasa anafanya nini? Lakini aliyeoa na kuolewa anapotoka nje ya ndoa nani? Ni mzinzi. Na kila dhambi ina laana yake. Kila dhambi ina madhara. Kila dhambi ina matokeo. Sasa ile laana inazaa madhara. Na yale madhara yanazaa matokeo. Amen. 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 Si ina create curse. Na vitu wanka. Amen. Afile curse ina create consequences. Amen. Madhara. Na yale madhara ina create what? Outcome mbaya. Bad result. Matokeo mabaya. Naongea mtu. Pengine ulifanya tendo la ndoa nje ya ndoa. Lakini ni muhimu leo pia kumwambia Mungu akurehemu leo na mtoto aliyezaliwa kabla ya agano. Mungu anaheshimu kazi tatu katika ndoa. Na msaidia mpaka ifikia inafungwa hapa kanisani. Msichana amevaa neti wakati wa mchana. Unafahamu neti? Sio zile amegawa hizi kipindi wakati wa kusaidia Mungu. Nazungumzia shela, sema shela. Amen. Kwa hiyo mbali yetu wanawake. Kama ujapata hicho. Kile ambacho kinakaaga kichwani. Wanataka kitambaa cheusi. Kitambaa cheusi. Na wala sio kitambaa, wala sio shela. Ni neti kabisa. Ina matundu ili uone vizuri. Na ile yote ina maana sawa sawa. Na ndio maana kuna wakati tunasema wachungaji, hebu hakika kama kweli mke anasemaje? Amen. Anasema ndio yeye. Wewe kwa kufanya hivi. Unafahamu kwa nini tunafanya kama wachungaji? Kwa sababu Yakobo alichomekewa mwanamke asiyemtaka, akasema Yakobo. Baba wa Israeli. Na ongea sasa. Alipewa Lea baada ya Laini. Na Lea alikuwa na macho dhaifu. Macho dhaifu. Absolutely. Macho dhaifu si kwamba alikuwa na makengezo. Sasa alikuwa akiona Petro anampenda. Akiona Yohana anamtaka. Akiona Juma alikuwa mwanamke ajatubu. Kamani akachagua ndani ya Yakobo. Mchungaji mnagaza na washirika wa dini eti Yakobo akachagua Lea. Ndio maana hata alikuwa mtaka kulea achukue kwa haraka baada ya kuingia huwa ana ufahamu. Amen. Usijibu kwa haraka. Yakobo hakuchagua Lea, alichagua Laini. Amen. Na msaidia mtu. Na msaidia mtu. Msikimbie kujibu kwa haraka. Ukristo sio kama kule kwenye mihadhara. Haleluya. Alichagua nani? Ili nijue kwamba kanisa watu wanaheshimu ndoa kivipi na wanapata swala ujumbe ndoa kivipi. Nimejaribu hayo maswali. Naona wengi wasome Biblia kuhusu habari ya ndoa. Biblia imejaa elimu ya ndoa kubwa sana. Sasa uwezi kutenganisha ndoa na kanisa hata siku moja.
Unapomwona Kristo na kanisa lake liko na ndoa kile kile, na nguvu ya kanisa yenye nguvu inaanza ndani ndoa. Kanisa kama hajabalia ndoa hajakufa. Na ujana na kusaidia inawapenda na polisi hivi. Ndio bado tunawaka kuchallenge. Amen. Au kumkatilia maliki ya amen. Unapokuwa mwalimu lazima uwe critical. Amen. Umchanganye mtu kwanza na ule tunaye akuchanganye pia ili majibu yapatikane. Bwana Yesu asifiwe. Na ongea mtu kwa sababu hii ni baada ya mafundisho. Kwa hiyo usiogope. Leo hata kurudia kama hivi tunaongea usiongee. Ni ngozi tu alijibu. Sasa jambo la ndoa na kuisa. Usipoelewa watu wengi leo wameoa na miaka 30 ya ndoa. Wengine asili lakini hawajaana ndoa. Wanafanya vituko kama boyfriend na girlfriend. Unaelewa? Kukomaa katika ndoa hakumaanishi kuwa na mtu au kiacha bila ndoa. Nafahamu? Kwa kuna watu hata hapa kanisani ukichagua kwa mteo kanisa hawezi kushauriwa hata kwa ndoa. Sababu ya kwake kimemshika. Sasa wewe mtu hata kama na ukana ya makini jisiba leo. Mungu aangalie umri wala aangalie miaka, anaangalia hekima wewe. Na hekima haiji kwa kuwa na umri, ni jinsi unapopangilia ufahamu wako, unapotawala hisia zako, maamuzi yako, unapotawala kauli zako, unavyoishi, jinsi unavyoamua kuishi katika mfumo wa maisha gani. Hapo ndipo hekima inazaliwa. Amen. Hekima inalipiwa gharama. Mungu atoi tu kama mkate au wadani au chai asubuhi. Ni wewe kuamua kubadilika, kuishi mfumo wa maisha ambayo watu wanajifunza kupitia wewe. Na ongea mtu. Kwa maana hekima. Mungu anaangalia umbo wa umri, anaangalia yule ameamua kubadilika. Sasa mabadiliko yako chini ya maamuzi ya kila mwanadamu. Usipoamua kubadilika au kubadilika. Amen. Utasikiliza shetani, sikiliza. Shetani huwa afanye kitu nje ya matakwa yako. Shetani hutumia unachotaka kisha anakushawishi ukifanye kile. Kama kumchukia mke, unapoanza kumchukia, yeye anakuongezea hiyo kabisa tena unafanya. Afanye kutoka nje ya ndoa. Lakini hawezi kuambia kumchukia mke kama haujaanza kumchukia. Kwa shetani kutumia mapenzi yako kukusukuma ufanye kile ambacho umesukuma kufanya. Lakini nje hapo shetani hana uwezo. Naongea tumepitishia shetani sana katika familia. Naongea magumu sana. Naongea magumu sana. Lakini naomba tuelewe. Amen. Sio ndoa. Amen. Najaribu kupanga ili nielewe vizuri. Napenda kufundisha ili tuelewe. Lakini tujue asili ya ndoa ni nini. Bwana asifiwe. Na kwa nini Mungu aliweka ndoa? Kwa makusudi. Amen. Kuna mambo matatu katika ndoa lazima tutambue. Amen. Nilisema mwanzoni ndoa ina ngazi ngapi? Ngazi ya kwanza ni ngazi ya Mungu ambaye anaongea na fulana kisha anaongea na msichana. Na ngazi ya pili ni ngazi ya wale wawili waliokubaliana sawa. Wakishakubaliana hiyo ngazi ya pili wanachukua hatua kwenda kwa nani? Kwa wazazi. Amen. Wazazi wakubaliana utambulisho, watapanga mahali. Na baada ya ngazi ya tatu ni ngazi ya kanisa. Amen. Kanisa na utaratibu wa Biblia. Watawahoji kuwajua baada ya kuchumbiana.
na wakati process inaendelea kwa wazazi. Amen. Ili kujua kwamba hii ndoa wakati kuifunga ni ya tamaa, ni ya mwili au mapenzi ya Mungu. Amen. Na kutakuwa na wakati wa ushauri katika ndoa. Naongea na mtu. Kwa sababu maandiko yanasema mheshimu baba na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi na heri duniani. Watu wengi tunafikiria kuheshimu mzazi ni wakati na kazi mbali kwa wadogo. Heshima ya mzazi inakwenda mpaka wakati wa uchumba. Amen. Na wazazi wote, kwa maana ndoa ambayo haijaridhiwa na wazazi pande mbili huwa ni laana. Siku za ile ndoa hazitakuwa nyingi na heri ya salama haitakuwepo. Naongea ziko sheria hizo. Anayezinzia mchape baba kisha maliza usiku. Amen. Anayezinzia mchape kibao ya tuki, sio kwa ubaya, ili asikie kitu kimsaidie. Amen. Mwambie mwenzako usiwe kama mama. Uko bize na mambo yako, ukiingia nyumbani kwa Mungu unasinzia. Amen. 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 Naona tunasikiliza na kina mama nataka wamke. Wanaume wanasikiliza kwa makini kweli, wamefungua macho. Amen. Bwana wabariki. Sasa wazazi na baraka yao. Leo ziko ndoa ambazo zina shida. Chanzo wazazi hawakuridhia. Kuna vitu kisheria kufunga ndoa kuaga sisi pia wanaweza kipinga. Tunaruhusiwa kisheria na kibiblia kufunga ndoa hii. Amen. Lakini kuna utaratibu lazima kwanza tuhakikishe. Kama au kutambulisha wazazi mchumba mke wako, ukafunga ndoa ya kutambulisha, ile ndoa wazazi wakiwa kinyume, hata wachungaji kwa kinyume. Maana wazazi lazima watambue swala la ndoa. Wanapokea mahali sio wachungaji. Amen. Wanakubaliana na kuunganisha ukoo sio wachungaji. Ni familia gani? Hata Mungu kwa wazazi, hata kama ni wachawi, hata kama ni wapagani, ameachilia balaa ndani yao. Heshimu baba na mama, siku zako zipate kuwa nyingi na heri. Kwa kutoheshimu wazazi, washirikisha katika swala la ndoa, na wao wakutana kama wazazi pande mbili, pia kunachangiana siku za ndoa zisiwe nyingi. Ndio maana kwa nyingi zinavunjika. Naongea mtu. Na pia hata kama zikiwa nyingi, heri hakuna, mafanikio pale hayaonekani. Amen. Maana ndoa nyingi leo zina shida kwa sababu wazazi walikuwa hawajashirikishwa. Mzazi kama ameshirikishwa na kisha amekataa, Mungu amesema huu ndio wa kwako, huu ndio wa kwako. Hata sheria ya Tanzania inaruhusu kufungisha hiyo ndoa. Naongea mchungaji. Amen. Maana kuna baadhi ya wazazi wameingiza ukabila katika ndoa. Ndoa si tendo la ukabila. Mke mwema utoka sio kwa wachana wenzako. Mke mwema utoka sio kwa wapana. Kwa nani? Hata zipo desturi ambazo leo zimechangia pia watu wengi kuoa wanawake ambao si machaguo ya Mungu. Amen. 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 Na ndoa kama hii haitakuwa na maisha marefu. Na hata ikiwa na maisha marefu ni misukosuko na baraka. Maana yako machaguo ya wazazi. Liko chaguo la Mungu. Liko chaguo lako mwenyewe la kimwili. Na liko chaguo la shetani. Mambo mangapi? Amen. Kuna chaguo la nani? La wazazi. Chaguo la nani? La Mungu. Na kwa mwenyewe, sawa? Chaguo la nani? La shetani. Au chaguo la nani? La Mungu. Tumana maana alichokiunganisha mwanadamu, ndoa kama ni Mungu mwenyewe aliingilia kati kiunganisha. Hata mzazi wako atumie kuchokonoa magari haiwezi kujika. Na kusaidia mtu. Lakini ndoa kama mlikwenda
kwa tamaa yako. Ndoa kama ulichaguliwa lakini ndani yako au kupenda, dhamiri yako haikuridhia. Ndoa kama shetani alikuingiza kwa sababu ya tamaa za mwili na zinaa, ukajikuta umejaa mimba, ukafunga ndoa ya mkeka, hizi ndoa huwa hazidumu leo. Kwa maana leo katika 90% ya ndoa za Wakristo wengi ni machaguo ya wazazi, tamaa zao wenyewe, mwili na shetani. Leo hakuna ndoa zenye shida kama za Wakristo. Wakati kusoma Biblia, ndoa ya kwanza kutoka mfano ni ndoa ya Wakristo. Maana Mungu sema Mungu ndiye Mungu anayetoa wake na wame. Sisi Mungu wetu haruhusu talaka za ovyo. Biblia iko sheria talaka sasa. Huko utaambiwa kitendo talaka huko. Amen. Lakini utaratibu unafuatwa na misingi ya neno. Amen. Sheria Biblia hairuhusu wake wengi. Amen. Na hii sheria si tu ya Wakristo. Biblia hakuna neno wingi katika ndoa, kuna umoja. Na hii sheria si tu wa Kristo, hata kwa Islam hakuna kiongozi wa dini anayeruhusiwa kusema Mungu amesema tuwe wake wengi. Amen. Najaribu kuweka kitu sawa kwa sababu najua hili somo ni pana ili uweze kuelewa. Ndoa ina vitu vingapi? Nimesema vinne. Lakini pia kuna vitatu. Amen. Kuna ndoa, kuna tendo la ndoa. Amen. Na kuna matokeo ya tendo. Ulikuwa kijana. Kitabu cha Yeremia. Nimejaribu kuelezea kitu kidogo ili uweze kunielewa. Yeremia ile sura ile ya 3. Kuna wakati wana wa Israeli waliingia mahali pagumu sana, kiasi kwamba wakasababisha madhara makubwa sana katika ndoa. Kuna ndoa, kuna tendo la ndoa, na kuna matokeo ya tendo hili. Haya matokeo tunahitaji family, sema family. Hakuna family imekuja duniani bila tendo hili. Na hakuna tendo la ndoa bila nini? Ndoa. Sawa sawa? Mbona mnaangalia na hivi? Niliwaambia watu ya mmenipa somo katika mchanganyo wa family. Sasa hata kama umekaa na mtoto wako mdogo, wakati mwingine kwa desturi za Waafrika na sana Wabantu, unaangalia sasa na mchungaji imeagua ni somo la ndoa kwenye ibada ya kwanza na pili. Sasa mnataka kitu gani kama mlijua kuna watoto hapa ndani? Sasa tunaangaliana macho. Amen. Ndio ratiba ya leo. Haleluya. Na ninayo ratiba, mkigeuka mna shida. Mmenipa ratiba wenyewe. Na ili somo hawakuandaa wachungaji, hii nitamani pia kupata kitu kama hivi. Uongo kweli? Amen. Sasa kizazi cha leo watu wa Mungu ni kibaya kuliko cha kwetu. Watu wa leo wanafaa tendo la ndoa na staili zote kuliko wazee wa miaka ya 50. Bwana Yesu asifiwe. Utasema hawajui, lakini kuna vitu vijua wewe mwanamke au vijui. Na ndio maana leo wazee wengi sana kama mababa wanaofanya wao akili sana mkiwe sio wanawake wa miaka 30 40 50. Vijana wa miaka 15 mzee anasahau mbali kwake. Katoa wapi wewe? Anajua. Naongea leo tuna utandawazi kwenye simu. Leo tuna nini? Mtandao. Kuna mtandao unaitwa nini? Google. Sema Google. Umesema Google. Hiyo ni Google kabisa, haribu watu. Mtoto akidownload katika Google www.worldsex inamjia picha za ngono zote na mpaka na video. Anajua download, akiwa mbogani ana download, anaangalia picha za ngono kwenye simu. Hizi sio za bado, sema zaidi wanaangalia nini? Nafsika. Ndio maana wakati huu inabidi wafundishe wazazi na watoto kwa kila mtu. Hizi picha zina madhara makubwa. Na ni mtandao kwa ibilisi ili kizazi kipotee. Kama
Biblia mapigo makubwa ambayo kwa Mungu apige dunia mara mbili na sasa ni mara tatu, ni dhambi ya zina. Enzi za Nuhu Mungu alikuwa kisasi kwa zina. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza kenda yote. Amen. Wao wasema kwamba watu wa Mungu walizina malaika. No. Malaika ana maumbile ya zina. Sema ana maumbile ya zina. Ni sexless. Sema sexless. Masadukayo walimwendea Yesu sababu hawaamini juu ya ufufuo wao. Wakasema kwa desturi ya Musa, kama mwanamume alioa alafu akuzaa naye, ndugu yake akafa, ndugu yake atamrithi yule mtu ili ambariki. Amen. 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 Na ukiendelea amen uzao na yule ndugu mwingine naye akaja akamrithi akuzaa naye, akaenda mwingine wakaenda mwaka sasa, akasema siku ya mwisho atakuwa mke wa nani? Hivi unafahamu hili swali wazilo kwa gani? Kuwa mwili mmoja sio kuombewa baraka dhidi ya ndoa hapo. Kuwa mwili mmoja kunaletwa na tendo la ndoa. Kama tendo la ndoa linaunganisha tabia na kama mwanamume ana ugonjwa na utapokea ule ugonjwa au mwanamke sawa. Kama mwanamume ni mjinga na utapokea ujinga wake. Ndio maana kwa tendo la ndoa watu pia kufanana. Na ungana Mmenelewa? Sisi wachungaji tunabariki. Tunawahalalisha sasa mkawe kitu. Amen. Unajua mwili asili yake ni damu. Naongea na yale mambo ni damu kabisa, ni damu. Amen. Yale mambo ni nini? Kote kwa wingi. Na unapochanganya damu na furahi sana. Lakini matokeo ya kuchanganywa inaumia kitu. Anaweza kuwa watoto, tabia, magonjwa na laana. Sasa. Amen. Tumejana mnabadilishana kwa ukimwi uwe nini? Sasa inakuwaje mtu anapata ukimwi kwa yale mambo wakati atonaji damu pale? Vile vitu hata kama ni vyeupe vina asili ya damu ndani yake. Na ungana tu. Sababu somo la ndoa la mwili katika ile magonjwa mengi yamezaliwa katika mahusiano. Ndoa yatakiwa na afya ngapi? Kwanza afya ya mwili, pili afya ya roho. Na sasa kwa maana sheria leo inazungumza watu wasifunge ndoa ya kwani kupimwa. Na kama mchungaji kufundisha ndoa ya watu ambao hawajapimwa, kisheria unafungwa na unafungiwa hati ya kufunga ndoa. Kwa msingi wa kwanza sema ni afya ya mwili na roho. Ndio sheria ni sawa. Mungu tunisaidie kwa sababu dakika hizi chache nisometu nifikie nataka kamili kuacha. Lakini nisomo pale. Maana kwa kuwa vifungu kwa haraka nimeongea vifungu wapi? Kwenye ufahamu na roho. Amen. Ile pia sura ile ya 3. Ndio sahihi. Ile ndio sura 3. Ule mstari kwa Joseph. Mtaruka baadhi ya mstari. Lakini mstari wa pointi tu mstari wa 13. Yasema tena Bwana akaniambia siku za mfalme Yosia. Je, tumeona aliyotenda Israeli kwenye kuasi? Amepanda juu ya kila mlima mrefu. Akafanya huko mambo ya ukahaba. Tena chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nami nalisema baada ya yeye kuyatenda hayo yote,
mimi, maana zina nje ya ndoa ni dhambi ya uwaji. Lakini akurudia na dada yake Yuda mwenye Gileadi akaona haya. Hapa nazungumzia miji miwili, Yerusalemu na Yudea. Amen. Na mji wa Yuda wakaona hayo, ameitwa dada. Nami nikaona wakati nilipokuwa nimemwacha Israeli mwenye kuasi, wakati nilipokuwa nimemwacha Israeli mwenye kuasi, amen, nikampa hati ya taraka. Huyu ni Mungu anaongea kupitia nabii Yeremia. Sawa? Kwa ina maana Mungu pia tunapomwacha, tunapokuletea kuna zina ya roho na ya mwili. Sawa? Tunapofanya dhambi, tunapofanya uovu katika ulimwengu wa roho, uchumba wetu unavunjika. Sema unavunjika. Unavunjika. Sisi pia kiroho tumeolewa na nani? Tumechungwa na Yesu. Akiolewa baba tumechungiwa. Maana Yesu alipoza kwa damu yake akaenda mbinguni kuandaa makao ili baada ya sherehe ya ndoa akaenda kuolewa. Sawa? Amen. Unaweza kuchungiwa. Amen. Amen. Kwa sasa kama utakuwa mwaminifu utafuata shetani, Yesu atuwe kusa umetunza ujana wako wa kiroho. Umetunza ujana wako wa kiroho. Amen. Atakuchukua uende kwa kati mbinguni ungeni ndoa takatifu ushiriki ile kwa Kristo wote tumechumbiwa. Amen. Unafahamu hiyo? Lakini uchumba unavunjika. Kwa maana kama Mungu alitoa haki ya talaka, hata ndoa pia inavunjika. Sawa? Yako baadhi ya mambo Biblia inaruhusu ndoa ivunjike. Ndio mambo ya Walawi siruhusu kufanya ndoa ivunjike. Lakini yako baadhi ya mambo yanaweza hivi. Mwanamke akiwa katika siku zake usikutane na agano la kale ilikuwa pia anafanya anatengwa. Hata agano jipya wako wanandoa chini wakati wa nyakati hizo wanaingia. Ule wakati kuna uchafu unatoka na sumu unapoingia kusababisha madhara wewe mwanamke katika mwili wako na afya. Amen. Ndio maana anatengwa. Kama hii hali anatengwa inakuwaje aketa magonjwa? Nasema amen. Namsaidia mtu ambaye kuelewa. Hata ugonjwa una madhara. Na mambo ya kwanza, afya ya muhimu sana katika ndoa. Leo ndoa nyingi hazina afya. Baba akiathirika, mama ataathirika. Watoto wataathirika. Na hapata kuwa na kizazi wapi duniani. Ndio Mungu aliamua kuwaua watu wote walioathirika kipindi cha Nuhu kwa gharika. Sawa sawa? Na wakati wa Sodoma na Gomora aliwaangamiza kwa nini? Kwa moto. Wakati wa leo Mungu amesema anaachilia pigo baya mno. Mke wangu ni bidii kile. Na hapo tumetia. Nasema mtafsiri wetu wa Kiswahili tunamshukuru kwa tafsiri Biblia. Amen. Lakini kuna baadhi ya maneno alishinda kuyatafsiri akayaacha. Amen. Hii ni King James Version. Ni tafsiri ya King James ambayo ndio ya kwanza itafsiriwa katika Biblia zote. Toka katika lugha ya Kiebrania na Kigiriki, maana agano la kale tunalifanya kwa Kiebrania. Sawa sawa? Amen. Japo yake anataka kutafsiriwa kwa Kigiriki. Na agano jipya bado kwa Kigiriki. Sawa sawa? Na Kiaramu kidogo. Lakini liko neno pia Yesu alizungumza kuhusu mapigo ya watu wazinzi na wachafu katika heshima ya ndoa. Maana ndoa si mtu alioa kijana, hata msichana fulana lazima ujitunze. Usiwe mwepesi mpaka siku ya baraka yako ya mbinguni. Amen. Maana kuna laana kufanya hili tendo nje ya baraka za Mungu. Ndio maana wachungaji si wa mwisho, lakini tamko letu linaachilia baraka au laana. Leo watu wengi wamezaliwa na magonjwa, wamezaliwa na tabia za ajabu, sasa wamezaliwa nje ya baraka ya Mungu. Unaelewa? Anayezaliwa katika baraka
ngoje true love way. Kama ni kijana msichana, ngoja mpaka siku unapokea injili takatifu ya watumishi. Mwambie fulana, huu sio keki itaoza hapa. Sex is not food. Kwamba when you love, you are going to die without father. Tena ndio sio chakula kwamba ukikosa utakufa. No, si chakula. Lakini leo watu wameweka mbele kama chakula. Si chakula. Vijana wanisikia. Ile elimu iwasaidie vijana. Sababu leo najua mnafahamu vitu vingi mnaotumia vijana pia kwa miaka mingi katika mashule na chuo. Na hakuna mtu sio vijua. Amen. Lakini msiingie haya mambo kabla wakati. Sababu hata wimbo uliobora kama wimbo bora ni moja ya vitabu Mungu ameviruza kwa Biblia kuwafundisha Wakristo tendo la ndoa kwa matendo. The beauty of the act of marriage. Amen. Ule uzuri wa tendo la ndoa kwa vitendo kwa walioana sasa. Na ndio maana Mungu alijua Biblia itakatifu watasoma na watoto akawa kioja. Inawasihi mabinti na vijana, msiamshe mapenzi wala msicho baada ya kusoma kitabu cha nini? Kitabu ndio maana hii elimu sio kwa vijana, ni kwa watu wazima. Na Biblia itakatifu inasoma na watu wote wazima wa Afrika. Hapo ni kwa kanisa mmoja. Tunapeleka hapo. Biblia ni takatifu. Wanasema wote kuna kila kifungu cha kitabu cha Morogoro kinaoja. Msiamshe msichoke. Hali ya tamaa ya mke na mume sio pepo, iliumbwa ndani kwa mke huyu mume mmoja. Na wakati ukifika yenyewe inakwambia wakati umefika kuolewa na kuoa. Unapiga nini? Magoti. Sasa baba wanawake wakupi kwa weusi. Wanawake ni wengi, lakini Mungu unafahamu yule ambaye ametoka hapa. Mungu unafahamu yule mwanamume ambaye umetoa kwake. Naomba uniongoze kwa roho wako na ufahamu. Amen. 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 Na baada ya maombi Mungu atakuacha. Ni rahisi kutambua mke wako. Mimi ndio maana Joeli mara kwanza hivi. Sio kwa upe wake. Sio kwa upe wake. Bwana kanageni wako. Amen. Nikathibitisha Mungu nithibitisha. Mungu anapokushuhudia ndani ya moyo. Kuna kitu. Kwanza ukila msikie sauti. Amen. Lakini pia unapoona jambo lako utasikia roho ikwambia kurudie. Amen. Roho yako itakufurahia. Unajua unaweza kwa kijana umefikia umri wa kuoa. Dada zetu tunawasana wengi wote ni dada zao kiroho. Lakini wakati kufika unashangaa msichana mmoja unajikuta unatamani kuwa karibu naye. Si kwa ndoa ndoa. Unatamani kumsikia akiongea. Hata wakati mwingine ukiona kazana hivyo unajisikia kama umepungukiwa. Sio pepo, hiyo ni ishara kwamba yule ndio Mungu anamwandaa kwa ajili yako. Na ukiona mtu na sasa kama ni yeye muombe pia na Mungu na yeye ajisikie jinsi unavyojisikia. Nasema ukweli. Amen. Amen. Shafu katika kulingana na Biblia, mtu wa kwanza kutambua mume wake wa ukweli ni nani? Ni mwanamke. Unafahamu hivi? Wanawake hawajui mila zimewagonga. Mmechaguliwa waume na baba zenu. Mmechaguliwa waume na baba zenu. Hivi wakati Adam anafanywa operation ya kutengenezwa mwanamke na mwanamke akamalizika akafinyangwa, wa kwanza kumwona mwenzake kati ya Adam na Hawa ni nani? Usiwajibie mchungaji. Unajua na Biblia. Nani? Hawa kasimama. Adam ndio amelala. Kwa nini hapa kuna mzigo? Adam ndio kalala. Kihawa kimeumbwa kimependeza kimesimama. Hapa kuna mkubaba, mbabu wake wa Mungu. Kuna Bwana. Roho Mtakatifu ametulia anafikiria Adam ataamka sana. Hawakuwa na mzazi wao. Hawakuambia sasa Adam tuamke mwenzako chao kwa ajili yako. Adam tuamke Adam. Kwa Adam Bwana analala tu.
yako, ameshamili mpenzi wako. Hawa kuamsha Adamu. Lakini leo wanawake wanaamsha kila Adamu. Na ukiakwenda leo Adamu ndaka ikasoma kwa usikizo wa maisha. Unajua Mungu yuko hapo. Yesu yuko. Malaika wamejaa, wanasherehekea, wanangojea sherehe. Adamu akuangalia malaika wa Mungu. Akaanza kuongea kifua. Anaona mtu akashangaa, akiangalia kifua kina milima. Sema kina milima. Milima miwili mizuri mno. Akaangalia Mungu leo kachanganyikiwa nini? Akiangalia sehemu ya kifua chake na kiuno kina mabonde. Haleluya. Hata anashangaa, jamani, sio matusi, ni maandiko. Maana Adamu aliangalia kifua chake sana chake kina milima. Mbona tofauti na huyu? Anaangalia ngozi laini, sema laini. Maana ukipenda mke wako kama mke wa Flora kwa mwanamke kisheria kwa nini? Laini. Mwanamume awe ngumu. Kuna raha kati ya kitu kigumu na laini. Sawa? Lakini mama akakoma, baba akakoma. Hakuna sababu. Sasa wamepeleka vyuma bila kitu. Naongea barikiwa za Mungu. Mungu ndivyo alivyo tumezoea wachungaji. Sio, amen. Adamu inakuaje? Akiangalia mapaja ya mwanamke yanazunguka pembeni. Angalia jambo linalotoka kabisa kwake. Aligeuka, alizunguka kila mahali. Anamwacha na anamlima mwingine huko. Mwingine kutoka wapi? Akasema, "Huyu bwana." Anaongea mwenye unani. Neno Eva akufanya Mungu ni Adamu mwenyewe aitakopa huyu ni wa kwao. Huyu yeye ndiye toa. Ni mfupa, katika mfupa ni nyama. Mungu akashangaa kachuaji. Basi kwa kuwa ametakuwa makerubi serati wakaanza. Anaderemeka. Adamu na Hawa wakameleleka. Wakana kusifawi. Tuwa bila wazazi wa kimwili. Niwasema mwanzo toa idara songapi wawili na Mungu katikati. Wazazi wanakubaliana achia baraka juu yao. Na ujana kwa sababu ya mgao wa Mungu wasimeni. Ile ni sura 3. Anasema nami nikaona wakati nilipokuwa nimemwacha Isa mwenye kuasi, nikampa hata talaka kwa sababu hiyo ya kuzini. Dada yake ile ajabu duniani afanye kwa talaka kidogo pia. Watu wako wasendeka tena hapa. Baadaye naye akaenda akafanya mambo ya ukahaba. Hata ikawa kwa sababu alikuwa mwepesi wa kufanya ukahaba, nchi ikatiwa unajisema nchi unajisema. Biblia baba ni mbegu. Amen. Mama ni udongo. Na watoto ni matokeo ya yale matunda yanayozaliwa kupitia mbegu na udongo. Amen. Waweza kuwa na udongo mzuri wenye rutuba lakini mbegu ikawa mbaya. Naongea ukweli. Wangapi wanalima maharagwe ya soya? Kuna shamba kuna maharagwe ya soya. Ushapanda na soya.
Unaweza kuchukua mbegu ya soya Arusha ukaipanda Moshi. Moshi ukiipanda haiwiene kama Arusha. Kinanywea, nasema kweli mzee, unapata mazao. Kwa nini mbegu ile ile ukipanda hapa inakuwa zaidi? Kila nini? Unaona? Okay. Kuna mbegu ya mahindi ukipanda Moshi inakuwa na nguvu nzito. Lakini ukipanda Arusha ile mbegu haisaidii. Kuna shida. Pia kuna mbegu ambayo ni mbegu ndogo. Ile mbegu hata ukipanda mkono gani haikuku. Pia ile hapo mbegu ndogo. Mbegu. Sasa hata katika ndoa udongo ndio unaotoa hatima ya kizazi na matokeo ya maisha yao. Mtoto amezaliwa ana tiki. Tachunguza mbegu yenye shida au udongo. Amen. Atunaona mtoto sababu kuna asili na matatizo sana. Wao wanazaliwa katika hali sana. Mara vitu vingi tusiingie tupepo. Udongo una uwezo kufanya mti uwe mzuri na pia udongo unaweza kuwa mzuri lakini mbegu ikawa mbaya. Lazima mbegu ikogolewe na udongo ili mazao yawe. Watoto wengi leo wanazaliwa hivi jinsi walivyo na kuwa na tabia hizo kwa matokeo makubwa ya mbegu au sasa sisi kama wazazi tuna wajibu wa kuwapatia kweli. Tabia nyingi sana ambazo tumepokea alitoki nje ni wazazi. Matatizo mengi ambayo tunapitia ni wazazi. Na sisi kama mbegu na kama mtoto lazima tuwe waaminifu na tujue tunawaelekeza msingi upi watoto wetu. Amen. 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 Zamani ngwani nitafuta kupata. Anasema nami nitawapa nini wachungaji mbele zao. Yeremia. Nitawapa nini? Sasa kuna rudini yote kwa Bwana. Mara mimi ni mume wewe. Nami nitatoa mtu mmoja wa mji mmoja. Mungu atatoa mtu mmoja katika mji mmoja na wawili wa jamaa moja. Sababu ndote ni Mungu ambaye anaidadisha. Atatoa tena katika maradhi. Amen. Anatoa vilimina machana na kisha anawaunganisha kwa mwili huu mmoja. Amen. Anasema na wawili na jamaa moja nami waleta hata wapi Sayuni. Maana ndoa inafanyika wapi? Mbinguni. Nami nitawapa nini wachungaji walipendezao moyo wangu watakao walisha kwa maisha na kwa baba. Nimesema ndoa Mungu ndio mwanzilishi. Amen. Na mali. Mungu ndio mwanzilishi. Lakini pia ndoa inazingatia usafi. Ndio maana mwisho ile hiyo. Kipindi cha pili ndio somo volume 2. Ukipata neema karibu ingia. Amen. Lakini kipindi cha kwanza nimeweka mistake kidogo. Sawa? Lakini volume 2 tutakwenda na maandiko zaidi. Kwa kama tupata neema kwa baada ya pili umekaribishwa. Amen. Au nini kuingia. Tumezipanga hii asubuhi na nyingine tunaanza na shughuli zake. Lakini kumbuka leo siku ya nani? Ya Bwana. Haya hapo utapata unapokwenda. Amen. Yeremia sura ile ya 16. Nimalizie katika mstari. Napatana neno la kwanza, nikamkia nikakusema wewe hautaoa mke wala hautakuwa na wala binti mahali hapa. Tatu. Maana Bwana asema hivi katika habari za wana na katika habari za nani waliozaliwa mahali hapa na katika habari za mama zao waliowazaa na katika habari za mama zao waliowazaa katika nchi hii msawaje watakufa kwa maradhi mabaya hawataliliwa. Watakufa kwa nini? Kwa maradhi mabaya hawataliliwa. Yeremia alikuwa anatamani kuoa lakini ilifika mahali alipomwomba Mungu alimwambia hutaoa wala hutazaa.
Kwa maana kulingana na historia ya eneo hili, wamama ambao wamezaa mabinti zao na mama zao na wabinti zao wenyewe wajana wao, hao watu wana asili ya kufa na magonjwa ya zinaa. Wao na viwango za kuhusu kufa. Kuna mambo katika mila na ikweo kwa usiopo fulani kwa chama au kuongoza tena kufunga na wagonjwa. Usiopo fulani hiyo sababu wanakaa hadithi ndefu sasa. Usiopo fulani huwa hawashiki omeza. Usiopo fulani huwa wanakuwa kule toilet hawapendi sasa. Tasoma siku mwili siku roho pia na tabia. Tabia ni haki na ndoa. Kuelezea akaona ukisoma nayo sivyo ndio ambacho kusoma na mambo kichwa na basi naweza nimeleka baadaye ile sura ya 24 ndio sawa sivyo ndio ambacho kichwa na Biblia kwa mapigo mengi katika leo yanazana na watu kwa wingi. Mathayo ile session mstari wa 7. Amen. Mathayo 27 inasema hivi. Mathayo 27 hivi. So the nation shall rise against nation, and kingdom against kingdom, and there shall be a famine, and pestilence. Sema pestilence. Kibele sema taifa litaibuka ndani na ufalme juu kutakuwa nini na njaa. Akanoa mtatatu na tatu anasema kwa nchi hapa amesema tatu pestilence na nne anasema katika pestilence ni neno ambalo mkalimani wetu wa Biblia ya Kiswahili hajaiweka hiyo tafsiri. Maana yake ni kuhusia magonjwa ya maambukizo ya mlipuko. Amen. Deadly infectious disease. Amen. Na haya magonjwa mengi chanzo chake ni zinaa. Mungu anamwambia Yeremia utaoa, maana watu hao watakuwa kwa magonjwa ya zinaa. Hilo la mwisho hiyo ndio kwa sisi. Usafi. Masomo tunaona mwisho ni tendo la fulani, baba fulani, mama fulani, watoto wa fulani. Amen. Leo watu ambao wanaiona afya mbaya kwa matokeo ya udongo au mbegu na wanakuwa ile tunafika safi. Sasa hivi maana Bwana kwa majeshi Mungu anasema hivi, mimi mbele ya macho yetu na katika siku zote nitaikomesha sauti ya furaha. Sema sauti ya furaha na sauti ya kicheko. Sema kicheko. Mahali hapa angalia ndoa ni tendo la furaha kwa baba, mama, hata watoto. Amen. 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 Maana kifabu Mungu amesema atakomesha sauti ya furaha kicheko mbele ya macho yetu siku za mbele. Maana ukiingia ndoa kimwili, ukiingia ndoa tamaa kishetani, hiyo ndoa haitafurahi. Wewe utaona furaha. Amen. Lakini ukiingia ndoa na Mungu, furaha Mungu haitafungua. Amesema sauti ya bwana harusi na bibi harusi. Leo mwamini ndio kuna furaha. Amen. Kwa machaguo mabaya, kwa tamaa mbaya, kwa kutochukua heshima na uthamani wa ndoa. Hata watu wetu wanateseka kwa sababu ya mazingira sana. Lakini naongea na mtu wa Mungu. Tafakari haya ambayo tumejifunza. Ya kwamba tunaishi wakati wa hatari. Kama ni mzazi una wajibu wa kuelimisha wanao wa kike na wa kiume bila kuwaficha. Amen. Kabla muda tutaendelea somo ibada ya pili. Tawakati tutataka kupita njia kifungu zaidi na kufafanua ili tuelewe faida ya Bwana asifiwe. Lakini maana msingi ambao tupo leo maadili yamepotea katika ndoa. Watoto wamekosa uelekeo, lakini wakulaumiwa ni sisi. Watu wengi tuko busy na biashara, hakuna
kujua watoto wanaendelea vipi. Amen. Mama anaendeleaje? Ukiangalia familia nyingi leo hawana muda kukaa family. Kwa familia haiwezi kuwa na nguvu kama haina muda. Amen. Kama tunataka kutekeleza kila wiki, kama tunamoja au mapili show, kwa muda itakuwa na familia. Itasikiliza shida mke wako mtoto, lakini shida zilipokea, tunashare, tutakula kunywa, tukimaliza kupoteza, sio sasa kwa mtoto. Amen. Hapo sasa tunajua. Lakini familia nyingine zimekosa tu sababu haziwezi kuogelea pesa. Pesa haitaki maadili ya roho. Amen. Pesa haitaki kupenda. Pesa haitaki furaha. Pesa hii sehemu ya support ya roho. Amen. Lakini tunaweza familia yako kuimplay kuliko pesa. Na utamsomesha mtu vizuri, lakini kama hauna na yeye umepoteza. Wajibu kutoa akili za umoja kama kutoa kwa pesa. Wewe na akili za maneno wako za umoja. Ndio ndio lakini naendelea kujifunza. Hapa watoto tujifunze pia kuombea kwa wazazi wetu. Amen. Wasisahau. Kweli kuna wakati maisha yanakuwa yamebana magumu. Kiasi kwamba kuna mbele familia. Lakini familia ni ngumu, familia ambayo ina muda. Hata kama ni mmoja kwa nyuma au kwa wiki. Ni familia ni mambo bado kusikia tunalaumu yana mambo kufanya lakini kuna majukumu ya baba kulia kwa familia ya nyumba. Ya kuna majukumu ya baba wote pamoja kushikamana, akibaki mmoja analelewa. Amen. Familia haijengi kama pekee yake. Baba na mama wanajenga familia kwa pamoja. Baba katika jina la Kristo. Yale ambayo tumeongea kwa asubuhi leo. Naomba yapate kuwa miguzi kwa watoto wako. Maana familia nyingi zimekosa afya ya kiroho, afya ya kimwili. Hata zimekosa furaha na kicheko cha familia zao. Lakini asubuhi leo Mungu anakusihi njia kati. Gusa maisha ya huyu na baba huyu. Mungu nimeongea machache lakini mengine Roho wa Kristo wasaidie kufahamu kwa kila zaidi. Wanapotafakari ujumbe huu kwa ile sehemu ambayo Mungu umeniwezesha. Wafungue fahamu zaidi kwa eneo yale ambao umeongea nao. Ili familia ziwe na afya ya roho, ya mwili, kimaisha. Mungu hata kwa kuwetu mfano. Viko vishawishi vingi juu yao. Lakini tuko nafasi kama wazazi kuweza kuwa msaada juu yao. Kuwasaidia kuepukana na uhalifu uliopo. Ili familia ziwe na afya kimwili, kiroho, kiuchumi, kimahusiano na kimaendeleo. Baba nakabidhi roho wako. Nakabidhi roho wako. Nakabidhi roho wako. Waguse kwa roho wako. Waguse kwa uwepo wako. Waguse kwa nguvu zako. Maana wewe ndio Mungu unayeweza. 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 Gusa maisha wanao. Gusa fahamu za wanao. Gusa akili za wanao. Gusa mawazo wanao. Gusa njia za wanao. Gusa pia eneo ambalo wamekuwa dhaifu. Mungu anajua kwa wanao kuna udhaifu. Lakini kila kama udhaifu ukaachia maisha. Kila kama udhaifu ukaachia. Fungua nafsi zao. Fungua roho zao. Fungua nafsi zao. Fungua roho zao. Mungu ukawaelimisha upya na inuka katika zao. Hata kama ukikatia kufa kujika. Bila ikataa roho ya haraka. Na kataa kujika kwa damu ya Kristo. Mungu mkua kwa kibarema. Fungua mahusiano ya mama. Fungua mahusiano ya watoto kwa watu hapa. Katika chini. Hata kwa vijana wanaokuwa wape maelekezo sahihi. Waelekeze kwa wake sahihi na wakupe sahihi. Ili maisha yasewa kuto. Katika chini. Hata kwa wale watoto. Mungu wape kwa wakuto akishaka mtaa walisia. Walikatika sio. Wakushike Yesu. Ili wakutia mtu mzima. Wameweza kutoa waweze kufikia
walio kuifanya. Naomba na kwa katika shirika. Amen. Barikiwa.